Sindano, yani magizi yako unasinda. Wewe
Jehova tumukimbilie Mungu. Mungu ndio sindano yenye usima. Iko. Na mirere. Hata kama ni kwa parapara, ukiwa ndani ya ambulance, parapara ukipelekwa hospitali. Jei. Unaomba tu Mungu. Anakuja anakudunga unapona. Hata kama umepata accident parapara, ajali, sio lazima uite daktari. Kwa sababu Mungu ndiye ako na madawa yote. Okay. Anakuja anakudunga. Unapona. Kama ni damu ilikuwa inatiririka, inajifinya, yani inajisipa. Yani kama wewe ni mwanafunzi unasoma shuleni, masomo hakuna. Unaita Mungu. Anaingia ndani yako. Mama yako anakudunga sindano. Sindano ya ushindi. Wacha basi sasa tukule hii muziki pora pora tukimalizia. Kitu kienda nyumbani. Umenye kuingwera vono. Umuishio nyangaro kurugimu. Alivaya tajiri na muziki yukuru wabu joy studio. Yani ngiti dance. Ngoi ti dance. Ngoi ti dance.